sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa Jumamosi. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari. Upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Zuchu Nandi washindana kupiga mkwanja. Habari hii inahusu wasanii Zuchu na Nandi ambao wana trend kwa sasa na wanapiga mkwanja kweli kweli. Yanga yakanusha kuliondoa jina la Bernard Morrison. Ni kwamba Yanga wamesema bado wana jambo lao na mchezaji Bernard Morrison. Kagera Sugar, tupo tayari kwa ligi kuu 2020-2021. Messi awajibu La Liga, ni kwamba Messi anaendelea kubaki pale pale Barcelona. Mugalu, nina deni kwa mashabiki wa Simba. Habari hii inamhusu mchezaji Mugalu ambaye amesema na mengi ya kuwafanyia mashabiki wa Simba. Gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Thiago Alcantara awavuruga Liverpool. Twisila Salpong luksa kuivaa Prison. Ni kwamba wachezaji Twisila na Salpong wenda wakapata namba siku ya mechi yao na Prison. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Arteta ahesabu siku Aubameyang kusaini. Ni kwamba kocha wa Arsenal Arteta na Aubameyang bado wanaongea ongea kuhusiana na swala zima la kusaini. Bwalya aanika deni lake Simba. Ni kwamba Bwalya amesema na deni kubwa kabisa kwa mashabiki wa Simba. Yanga yatoa sababu kuvuna tatu za Prison. Mwambusi amwekea Zlatko mbinu za Mayanga mezani huku akieleza tayari. Ni kwamba klabu ya Yanga imesema ina uhakika wa kuchukua pointi tatu zidi ya Tanzania Prison. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Sikia baba yake Messi anachosema. Ni kwamba baba yake Messi bado anataka kumuona Messi pale Barcelona. Kane anatosha. Manchester United waambiwa atawapa ubingwa. Ni kwamba endapo Kane atatua pale Manchester United, basi Manchester United wana nafasi kubwa kabisa ya kuchukua ubingwa. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Wataweza kweli? BMC Lee Yanga waanza upya. Simba Sport Club kamili gado. Shilingi milioni 100 zawadi ya bingwa wa ligi kubala. Shilingi milioni 45 kiwango cha fedha anachopata mshindi wa pili. Shilingi milioni 38 ni zawadi ya mshindi wa tatu. Habari hii inahusiana na swala zima kabisa la tuzo au baadhi ya zawadi ambazo huwa zinatolewa mwishoni mwa ligi kubala. Tukimalizia na gazeti lako pendwa kabisa la Champion kuna habari zifuatazo. Messi anabaki Barcelona, lakini ni kwamba Messi ataendelea kubaki Barcelona, lakini ni kwamba kuna mambo bado hayajakaa sawa pale. Ubingwa VPL Yanga Simba za mwaga mamilioni. Ni kwamba kuhakikisha kwamba kila klabu inakuwa na nafasi kubwa kabisa ya kuchukua ubingwa VPL, basi klabu hizo kubwa kabisa za Simba na Yanga zimemwaga mamilioni ya kutosha pale. Ukiangalia gharama za wachezaji mbalimbali hapa ni kwamba Mkoko amesajiliwa kwa milioni 230, Tuisila milioni 230, Mwamnyeto milioni 20, Morrison 230, Mugalu milioni 140, Bwalya milioni 168, Salpong milioni 120, Sogne milioni 120, Ninja milioni 30, Onyango milioni 80, Ibra Ame milioni 40, Irafanya milioni 30. Ninja kwa Yanga hii wasubiri makombe tu. Ni kwamba Ninja amesema kwamba kwa Yanga ya msimu huu, basi timu nyingine zitasikilizia tu kombe. Yanga ya mngania Bernard Morrison FIFA. Beki Simba wapigaji wamenikimbiza. Ni habari kuhusiana na beki wa Simba. Hasa kwa siku ya leo tunaishia hapo. Sisi tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, pia kuturn on notification. Asante na karibu tena.